Leo nimeongea na Mihrima. Anasema unafanya kazi mpaka asubuhi. Najitahidi sana kuwepo kwenye hili kasri, Sultana. Sultana ndio kwanza kajifungua. Sipendi niwe mbali naye na mtoto. Usithubutu kumtelekeza mwanangu. Wallahi Sultana, Rustem siku hizi ananipanda kichwani. Kwa mfano leo wakati naongea kikaoni, si akanikata kauli. Anafanya kila kitu kujionyesha kwa mtukufu kwa yeye ni bora zaidi. Kuwa makini na Mehmet. Sitaki azungukwe na mtu yoyote, sio Lutfi Pasha, sio Shah Sultana, sitaki. Sultana, Rustem Pasha yuko sahihi, lakini Shahzade Mehmet hawezi kuendelea kukaa hapa milele. Kasimame pale. Janyukani. Nini? Tumefanya nini jamani? Tumekosea nini? Yorgi ndio nani? Ni mimi. Na wewe? Unaitwa nani kwani?